Students in Mai Mahiu are yet to report to school due to the effects of the dam tragedy that claimed more than 60 lives. The learners from Gaya Primary School are yet to resume learning 5 days since schools reopened for second term, as the school was one of the hardest hit by the tragedy. More than 30 people are still missing 3 weeks since the tragic incident, with an estimated 100 families held up in two camps around Mai Mahiu. Hata watoto wengi saa hii bado wako na depression, hawaendi vizuri. Wangu mmoja nilimleta shule asubuhi na akaniambia nikuje niambie mwalimu, hata hakubuki mahali alikuwa nakaa. Kwa hivyo mwalimu akumkumbushe mahali alikuwa nakaa. Ukiangalia mambo kama haya, unaona akili zao bado hazijakuwa sawa. Watoto wetu wameathirika sana kwa sababu wengi vitabu vyao, uniform yao, kila kitu ambacho walikuwa wamebeba, bagi ya shule, wanakuja bila. Kwa hivyo wako na shida kubwa. Wengine ukienda darasani unauliza mwanafunzi nani anakaa hapa, anasema ni fulani yule ambaye nyumba yao ilibebwa na wazazi wao wakafa. Wengine unamuuliza, unasikia anakuambia fulani aliaga, tulienda mazishi yake. Kwa hivyo hawa watoto wako na ndani yao wamekuwa na shida sana. Na kwa hivyo kazi ya counseling ndio mingi sana inatakikana. Na tumeunda kikundi cha walimu wa counseling na wanaendelea na kazi. Now the Digger Motor Show launch event is taking place today.